Vipata jana usiku tukiwa tunachunguza wizi wa simu. Kuna simu iliibwa, ripoti ikapigwa hapa, na tukilocate ni nani anatumia simu hiyo, iko wapi, ndio tuliweza kushika mshukiwa mmoja ambaye aliweza kutufikisha mahali tuliweza kupata vifaa hivi hapa vyote mnavyoviona. Tuko na TV 12, laptops 6, gas cylinder 5, tuko na mattresses 4, tuko na assorted phones. They are about 400. Kuko na hizi, they look hizi zinafanana, bado ni serviceable, zinatumika, na kuna zingine zinakaa ni kama zimevunjika, zimeharibika. Mahali zilipatikana kulikuwa na duka kama mtu anatengeza simu. So kuko na zile kwa mabox pale, ni zile zimefunguliwa funguliwa, ni mbovu, hazifanyi kazi. Tuko na desktop computers 1, 2. Tuko na woofers 14. Hizi hapa, zingine zile pale nyuma. Na kati ya hizi mpaka masufuria, anyway, hizi sufuria hazikuwa. Baiskeli na hata hii pikipiki moja na zingine zimetambulika. Tusonge kando tafadhali. Hizi ni zile ambazo tayari wananchi wametambua kuwa ni zao. Hizi zimetambulika, watu wametambua kuwa ni mali zao. So ninaomba wakaazi wa Samburu, eneo yote ya Samburu kwa jumla, kuanzia Maknon, Taru, Samburu mpaka Kasemeni, mwenye amepoteza mali yake, TV, laptop, simu, kitu chochote kile ambacho kimeonekana hapa, aweze kuja kutambua na tuweze kufuatisha kesi hii kotini. Kwa sasa tuko na washukiwa wanne kwa kastodi yetu, na hao wanatusaidia kwa uchunguzi. So mwananchi yoyote mwenye amepoteza mali yake kwa njia ya wizi aje atambue. Ni vyema abebe stakabadhi ya kuthibitisha yeye ni mmiliki wa mali hiyo. Na hata kama hujaandika report, kuna wengine akipoteza anaona haitapatikana. Kama ulipoteza, wewe njoo na stakabadhi zako, tukithibitisha tutaandika ripoti yako na tutaendelea na kesi, tutaendelea kuchunguza kesi hiyo. Na kwa wale ambao wana tabia ya kuvuna wasipopanda, kula jasho za wengine, ninawatahadharisha muache hiyo tabia, manake haina mwisho mwema. Hawa sasa wanaenda mbele ya sheria na sheria itachukua mkondo wake. Asanteni. Na pengine labda mmeweza kukadiria mali ambazo mmezipata, nakadiria kiasi gani? No, kwa sasa bado siwezi kusema ni pesa ngapi, because lazima wale wameibiwa watuambie alinunua pesa ngapi, alinunua pesa ngapi, ndio tuweze kujumlisha roughly. Lakini ni malaki ya pesa, okay, sababu zile simu kama zinafika 400 hivi. Simu kidogo ni 1,500. Kuna simu ya 25,000. So we are talking of hundreds of thousands. Na ni wapi hasa mahali ambapo mmeweza kwenda kugundua vitu? Ni Kalalani, area ya Mwagumbo. Juma lililopita kulikuwa na kisa, waizi walipatikana wameiba ng'ombe na wakauliwa 5. Ni eneo hilo tu.